Ningependa kumshukuru Mungu leo kwa kunipa nafasi ya kushinda nomination kama MCA hapa Kikulacho Party. Mimi pia ningependa kuchukua nafasi hii kumpatia yule ambaye ameshinda hizi nomination certificate. Na huyo ni none other than Masumbuko Francis. Unfair. Results ndio hizi. Mimi ndio nimeshinda. Mama, si wewe umeshinda bana. Inawezekana aje ati sasa yeye ndio anapewa certificate? Wewe mama, wacha kierere. Hizo results umeshika si za ukweli. Na kwani huku results ni ngapi? Mama, kuna nomination ya ballot, alafu tena kuna nomination ya boardroom. Mimi nimekushinda kwa boardroom. Na unajua boardroom, mkubwa si ndio usema? Ai, na mkubwa akisema? Si amesema. Mkubwa ni nani tena huyo? Wacha niwakumbushe, wanachama ndio wameamua mimi ndio mshindi na siwezi kubali ushindi wangu uchukuliwe. Na mnajua hiyo ndio inafanya hata watu wakose kukuja hizi nomination zenyu. Tunabishana nini mimi na wewe mama? Achana na yeye bwana, wewe nipatie mimi certificate. Haupewi certificate. Mimi ndio nimeshinda. Results ndio hizi. Very clear. Mama, ile kitu utaki kuunderstand ni kwamba chama iko na wenyewe. Na wenye chama wakiamua kitu, wameamua. Nomination ni formality tu. Na sasa basi kuna haja gani ya kufanya hizi nominations? Nomination huwa tunafanya, ndio watu waone tumefanya. Huwa tu ni kufunga watu macho. Very good. Sasa mama, fanya hivi Next time wewe tafutana na mkubwa. Acha na hii mambo ya raia Kuja usign hapa ukubali tupatie huyu jamaa hii kitu. Si sign, results ndio hizi. Wewe hizi results hakuna kitu zinasema bwana. Wewe mama, usifanye tu hivi. Wewe sign at least watakutafutia certificate ya number 2. No. Uende uweke kwa frame, alafu uweke hapo kwa nyumba utakuwa ukipiga nayo selfie. Nonsense. Ni wapi umeisikia ati kwenye siasa kuna number 2? Kwani mnanibeba mjinga aje mimi? Kama amekataa achana na yeye, shika certificate yako bana. Hakuna. Hakuna nini? Mama, usinikasirikie na usinikasirishe. Hii kitu imeenda na huyu jamaa. Umesikia? Wakubwa ndio wamesema. Mimi ni mdogo. Maneno imekwisha. Nilishinda nomination ya Kikulacho Party, lakini waliamua kumpa bwana Masumbuko nomination certificate. Hii inaonyesha uchafu na kutu iliyo katika chama. Chama cha Kikulacho na vyama vingine hapa Kenya. Na nimesema nitapigania haki yangu kwenye mahakama na pia kwenye kamati za chama na sitachoka. Nyinyi watu wa hospital ward, naomba mnishike mkono hadi niingie kwenye city hall. Na tafadhali naomba, mambo kama haya yasifanye mkose kupiga kura tafadhali. Na tutapambana hadi tupate mabadiliko.